Asante sana, asante sana. Nimeshukuru Mungu kwa siku ya leo. Leo hii tumefika hapa airport kulaki ndugu yangu ama best yangu, hata siku hizi si ndugu yangu. Alienda India na kakae India karibu 2 weeks and some days. Sasa leo hii amefika Kenya Nairobi kitu kama saa 7 hivi. Sasa kuna yeye hapa, unaona vile Mungu ni waajabu sana. Mr. Kimikimi. Yo man. How are you? I'm fine. How was India? Hi. India ilikuwa salama. Ilikuwa salama? Yeah. Sasa mimi nilimwambia watu hivi, kitu ilienda kufanya India, tunataka bunge la wananchi pia ipelekwe India. Sasa unaweza kumwambia wananchi huko umeenda, demokrasi iko aje, na jani yako ilikuwa aje, na nafasi umepata iko mahali poa. Sasa one day najua by coming next year, mimi na wewe na Mr. Nuru Kanga na kina Calvona watu wa media tutaenda huko India na tujue what next. Asante. Okay, asante sana. Kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili namshukuru Raila Molo Dinga baba. Ya tatu namshukuru Sofia. Nikisema Raila Molo Dinga kumaanisha kama sio jina ya Raila Molo Dinga ama kama sio kukua mwaminifu kwa Raila Molo Dinga, singewahi panda ndege. Lakini nashukuru Mungu amtie miaka zaidi, hata kama ugonjwa ingine inaweza tumwa ikuje sike Raila Molo Dinga, hiyo ugonjwa tugawiwe kila mtu na watu wa Jakarana wa Jaluo wote wagawie kidogo kidogo, Raila kue, ili ikifika kwa Raila ikue imekuwa diluted. Sasa hiyo ugonjwa ni afya na ni vitamin. Ya pili nataka kusema hivi, safari imekuwa ndefu kutoka India. Wakati tulikuwa hapo angani, wakati nilikuwa naenda India, tulipitana na President William Ruto kwa njia. William Ruto alikuwa naenda Paraguay na mimi nilikuwa hapo India. Tena tulisimama hapo hewani kidogo, tukapiga gumzo kidogo kidogo na President William Ruto. Akaniambia venye mambo iko wa Kenya sahi, situation yenye iko, tukisema kweli situation ni tight. Hapa ni wewe na Mungu wako. Hapa imefika mahali hata mama yako hawezi kukusaidia. Bibi yako atakulwa na jirani kama unaona, mtoto wako atakulwa na mzee mkubwa kama unaona. Sababu gani? Maisha imekuwa ngumu na kila mtu anatafuta. Kama uko na bibi mwenye anafanya kazi na ujui kazi yenye anafanya, kula tu pesa, wacha kuchunguza anafanya kazi gani. Sababu maybe anaenda anapeana mzigo huko, ndio maana unakula umenona. Ya pili nataka kusema hivi, sio rahisi sana Mungu kupenda Kenya. Mungu amependa Kenya, lakini mimi naomba baba Raila Molo Dinga, watu wanalia sana, lakini mimi namuomba anyamaze. Venye amenyamaza hivyo, anyamaze. Juu unajua next week niko na meeting na baba Bondo huko nyumbani, na venye ananyamaza, anyamaze. Ya pili tulikuwa tumeenda kuangalia mahali tunaweza vacate bunge ya Jakarana tuipeleke. Are you getting that right? Yes. Sababu gani tunasema hivyo? India kuna kazi za kuosha magari, India kuna kazi za maprofesa, maengineer, maplamba. So wakati nimefika huko India nilikaribishwa na rais wa India, wakina Solomon Khan walinikaribisha, Sarakun Khan walinikaribisha sana. Na kitu yenye waliniambia, tumepata nafasi Mumbai, tumepata nafasi ya kupeleka bunge ya Jakaranda. Na Wahindi wamesema wanataka hii demokrasia Jakaranda. Sababu gani? Wakenya wanaona wana Jakaranda kama chokora. Na sisi ndio tunatetea na tunaongea. Ya pili, sisi tunawindwa kama maswara usiku na mchana, lakini ilali tunatetea tumbo yetu. Sasa tumepata nafasi na tumeongea na government ya India kwamba kwanza next year songa January ama February. Tunaenda India. Tumeshapata nafasi ya bunge. Bunge tunapeleka India. Sasa wa Kenya wenye walikuwa wanasema wabuna bunge hawana akili, akili yetu inahitajika India. Are you getting that right? I'm getting you, boy. Na wakati tutafika India, tutahama tukue India. Ya mwisho, naambia jamii yangu ya Wajaluo, asanteni sana kwa umoja mko nayo. Sababu gani? Watu walitudharau sisi Wajaluo
watu walitunyanyaza sisi, watu walitudhulumu, walitupea majina, walitukanyaga, walitufinya, walitubonyesa, walitupekoreba. Leo hii watu wanatamani wajaluo onge. Jaluo yeyote uwe uko kwa serikali ama uwe uko nje ya serikali, tafadhali funga mdomo, usiseme kitu. Sababu gani nasema hivyo? Utaongea wapate haki, nyinyi mbaki mkinyanyasika. Sasa hii ukiongea ongea mambo ya maendeleo iende Nyanza. Tunataka hiyo. Sasa hii kabila zote Kenya nzima wanatamani waowe na wajaluo ama waowe wajaluo. Mjaluo peleka mbegu nyumbani. Kama wewe ni mwanamke, zao wako hapo na mjaluo mwenzako, akinonyi wako. Sasa hii wajaluo wamebaki rare, na hii tribe mwenye anatamani mjaluo wamebaki wachache sana. You can grab your order now. You can grab your offer. Wasichana wajaluo ni warembo. Wanaume pia ni handsome kama kina Kimbi Kimbi. Are you getting that right? Sir, it is time for you to grab. Wajaluo sasa hivi wananyakulewa. Ukwe uko na pesa, ukwe uko na sura, na ukwe uko na kikalio. Asanteni sana.